Hi family, this is Delak Mom here. Deborah and Shika is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you have any challenge, you can just reach me out through my Facebook page, Delak Mom Deborah Yanchoka. You can just reach me on Messenger, or you can just text me on my WhatsApp number. The number is on my bio on TikTok. You go to my profile where you see the word phone. You just click there, it will direct you to my WhatsApp. So, I like reading comments from my fans and answering few questions. And I think this is one way I interact with my fans, and it makes me feel good. So this is one of our sisters. She's called Esther. Esther is saying, please dear, help on this story. Ikama ina confuse sana. Mtu anafaa kumaliza contract kulingana na ikama ama ile time al sign contract. Okay, thank you for this question. Nataka kuongea kuhusu ikama. Ikama, kama ujui ikama, ni kama ID ama ndio tena work permit kwa wale watu wenye wanafanya kazi Gulf. Hiyo ndio inaku identify that you are there legally. Ni document ambayo unatafutiwa na tajiri wako. So ukiwa na hiyo document, it means you have a work permit, you are supposed to work. So hiyo ikama inakutambua tu, ni kama ID, tuseme tu ni kama ID ya ukiwa Kenya, hiyo ndio inaku identify. So hii ID inachukuliwa na boss. Boss ndio anakutafutia ukifika pale. Because most of the people wakienda pale wanaenda on a visit visa ya 3 months, 90 days. So ukifika pale, boss wako anapewa hiyo period akutafutie hiyo ikama. So ukisikia ikama usichanganyikiwe, usishangae ikama ni nini. So kuna watu wanasema hiyo, mimi la kama hiyo ikama hata sijawahi iona na macho yangu hivi. Hiyo ikama italetea shida. These are most of the questions wanasikianga kuhusu ikama, but I'm going to put all the questions together na niweze kurespond. Ikama ni document inatafutwa na tajiri, na sio ati lazima uimiliki. Sio lazima ukue nayo kwa mkono wako. Ikuonyesha kuwa bosi wako amefuata sheria ya nchi kukutafutia hiyo ikama, because yeye ndiye amekuchukua legally, so uko kwa mikono yake. Kwa hivyo ni document ya tajiri. Ni yako, yes, but ni ya tajiri. Wakianza kufanya, tuseme kama msako, waanze kusaka, waanze kuona ni nani yako na mfanyikazi illegally. Bosi wako anaonyesha, anasema hapana, huyu ni mfanyikazi wangu, hata nimemchukulia ikama. So ikama isiwe inakusumbua kama uko nayo kwa mkono wako, ni ya tajiri. Na sasa nikuje kwa question, before nifike kwa question pia, ukimaliza contract lazima uwe uko na ikama iko updated. Bosi wenu wanafaa kujua, maybe hata wanajua, because wakati unatafuta exit visa inafaa uwe uko na updated ikama. Sio yenye expire. So ikama updated ikama yenye iko sawa ndio ina determine kama unapewa exit visa. Ndio maana watu wengine wanaambiwa, ah, ngoja kwanza tunakutengenezea ikama, tulia subiri. So nikuje kwa the main question. Anasema hii mambo ya ikama ina confuse na kumaliza contract. Because boss anaweza kukuambia kuwa uwezi enda nyumbani na 2 years, you have to add 3 months more. Hii 3 months more, sa ingine wanasema, awakwambia ukweli ni ya nini. Wanakuambia, unafaa kufanya 3 months more ndio upate ticket ya kurudi nyumbani. Hivyo ndio most of the people wanaambiwa. Ama, unaambiwa, ikama ije expire. So, uwezi enda wache miezi ingine juu. I want to remind you kuwa contract inakuanga 24 months. Kama uliingia 1st January, utatoka 1st January ukimaliza miaka 2. Tuelewane. So usianze kusema, ah, bosi wangu amesema ikama yangu haija expire. Yeye ikama haiko related na wewe kukaa pale. Because anaweza kukuweka hiyo ikama yako i expire, basi hiyo siku ya ku expire tena anaweza kukutafutia exit visa kuambia ikama ime expire, I need to look for a new one. So it is better uende nyumbani ukimaliza 24 months. Because hakuna story penye ikama iko related na contract yako. Because when you are leaving your country, ulienda for 4 months. Yani for 24 months. Contract yako inasoma, unafaa kufanya kazi for 24 months, na sio 27 months. So yeye na shida yake, na yeye pia, unajua watu wataki kuenda asara.
Na tena hakuna hasara wameenda because umewafanyia kazi for 24 months. Na maybe hata wanakulipa pesa kidogo sana kulingana na ile kazi unafanya. So ikifika hiyo time yenye mtu anakuambia ati ikama yako ija expire, mwambie hapana, my contract is here. I know my contract that I'm supposed to work for 24 months. Unajua watu wengine hawaonekani kujitambua. So bosi anakuambia ikama yako imebakisha 3 months, unajikunja unasema si ni bosi amesema, mimi nitahesabu like mamu hiyo 3 months ikiisha, asiponikatia ticket nitakutafuta. It will be beyond my power because system yenyewe haikutambui after 24 months. Wakati uliingia pale kwa airport ulichukuliwa fingerprints, ikaonesha ile tarehe uliingia. So in case upate na shida yoyote hapa, hata uliza wale watu wenye wamepitishwa contract, hata kama ni uliingia 1st January na uko pale 2nd of January, ulikuwa unafaa kusafiri 1st of January, uko pale 2nd of January, hakuna mtu anakushughulikia, utaambiwa uende kwa labor because already hauonekani kwa system. System ina detect like ukimaliza 24 months wanajua tu umemaliza. So it will depend wewe na boss wako mme agree aje, what type of local arrangement mme make na boss wako. But nataka kuambia kuwa ikama haiko related mahali popote na contract yako. Contract ni 24 months. So ukianza kusikiza bossi, you want to save for this boss, na hawezi kukuongeza hiyo mshahara. So ni wewe mwenyewe jua haki yako. Jua mimi nafaa kufanya kazi 24 months, miaka mbili tu. Sio miaka mbili na mwezi, wala sio miaka mbili na miezi tatu, hapana. Yeye kama alichukua ikama yako late, it is upon him or her. But inataka kuambia wewe simamia contract yako ni. Unajua bosi hawezi kuambia tu hiyo miezi tatu ni ya ticket. Mm-mm. Mwambie contract yangu inasema 24 months na nimemaliza. Most of the people wanaendanga. 90% wanaendanga wakimaliza contract. Ni wachache, 5% ndio wanapatia boss chance ya kusikiza like, oh, alisema niongeze miezi mitatu. They are just using you for nothing. Why do you want watu wakutumie sana? So we need to be very careful ikifika hapo. So I think nimejibu nini yako. Na wale wenye wanasema wajaiona ikama, kuna uwezekano uta usione hiyo ikama mpaka umalize contract uende nyumbani. Unless kama uwezi kuwa mgonjwa uende kuionea hospitali, saa zingine unaweza kosa kuiona kabisa. So usianze kusema mimi sijaona hiyo ikama, like mom sijaona hiyo ikama. Ikama huwa inawekwa na boss most of the time. Thank you.